Muzoe kuombana radhi. Mumenyere kuvoya kurekanira. Kuoganira. Maita mega na mwathani. Njovere mutumia wakwa maita mega na. Njovere mudhuri wakwa maita mega na. Maita mega na mugwanja. Mugwanja tu. Mugwanja. Ari. 77 times. Mwefanya hii hesabu. Hiyo yote, mara yote msameheane na muweze kuanzilia tena. Leo mtapokea sakramenti na hii sakramenti itawapa nguvu. Itawafungulia njia za Mwenyezi Mungu. Mnapo shindwa na kusafiri, kutembea kwa sababu ya hasira, mrudi kwa Mwenyezi Mungu. Naomba kila siku muwe mnaomba pamoja. La pili, kusameheana. La pili, kuomba pamoja. Hata mkiwa mbali, piga simu, muombe sala. Na sisemi muombe rosari. Angalau hata akiwa ni salamu Maria moja. Hata akiwa ni sala ambao wewe mzee utaongoza. Leo ni mzee, kesho ni bibi.